Mimi ni yatima. Wewe unaniambia kila kitu. Mimi ni yatima. Mimi ni yatima. Mimi yatima. Mimi wezi niharibia jina. Kwani ni serious? Mimi Ringtone. Kwani ni Mimi naishi wanye. Mimi naishi wanye. Kwani ni serious? Kwani ni serious? Ringtone tulia. Wewe Ringtone shida ni gani bwana? Kwa nini mtu anashinda nasema mimi naishi wanye? Eti kuna mzungu ameniweka. Mzungu ameniweka, amenipea mzungu. Nani anasema? Mimi ni yatima, nimeng'ang'ana kuishi Runda. Sawa? Weka mkono chini, makwapa inaonekana nywele bro. Cheki Ringtone bwana. Bako umefunga barabara Ringtone. Tulia. Huyu ni aniheshimu, mimi ni chairman. Cassypool na jokingi bro. Wacha niwaambie, mimi nimeokoka, lakini kuna wakati Yesu mapepo ingine inapigwa. Tulia. Sasa angalia umesimamisha mpaka watu wa Kahawa town. Ndio huyo Cassypool anasema anaishi wenyewe. No. Ananiambia no. Ngoja kuuza nini? No. Wewe unapoka na shida na kila mtu bana. Wewe bana. Tulia. Bedmos. Ile siku mweke hiyo vita kesho. Video madongo bana, video madongo. Hiyo ni ya kesho. Yaani mtoto mdogo. Ringtone. Aniheshimu. Tulia bro. Aniheshimu. Gospel bana. Aniheshimu. Mumwambie aniheshimu. Sawa. Kwanza kama si wewe, ningepiga wewe jamaa na hiyo mapepo yake. Tulia Ringtone. Wewe pia wewe usinapuzwa huko bana, mdomo mingi bana. Wewe mdomo mingi. Acha bana. Cheki Ringtone, wewe ishia tu mwanzo. Wewe ishia. Hata na ujamaa hizi imaliza nini? Kitu anaweza nifanya. Umesimamisha mpaka watu wa Kahawa town. Kuna mtu amepata chance akaepa na bill. Aende tisha watu wengine huko bana. Wewe tulia. Bado ka lose weight. Anachokora tai huyu mseke. Wewe Ringtone angekugonga leo hata. Nimemlima huyo hakuna. Umepata dawa yako leo. Ole ni pumbavu. Zandani chawa rais. Yaani leo hadi mdomo mingi. Ningemboa mtoto mpumbavu huyo. Wewe tulia, umetetewa na waiwai bro. Waiwai usifanye hivyo kitu kama hiyo tena. Wacha nidili na huyo jamaa. Wewe mkisi angekuwa na hasira bwana. Fast and furious. Shika hii. Mwenye umevaa tai ungenyongwa na tai. Ungenyongwa na tai. Ulikuwa na devices za kumalizwa bwana. Mbona kaenda? Ulikuwa na silaha. Sababu ule ningemzingua ule mdogo sana. Tulie manzi. Hivi lakini mmechoma. Lakini mmechoma.